Hey yo, good morning. Nimeamka kitu 6. 8. Na kutoka 6 mpaka hiyo ni 2 hours tayari. So na hii siku itaishaje? Nafikiria inaanga ni vizuri kuamka mapema. Sikuizi nasikia vizuri sana ninaamka mapema. But pia ni vibaya sana juu hii siku itakuwa refu sana. Sana. Alafu Simon amelala bado. Heri nyinyi. President Kingston ndo kuamka. Nimeta mtu ngoja shuke chini kwambie hivi. Ndo kuamka. President Kingston. President. Heri nyinyi. Sawa. It's all right. This life, my friend. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy. Napiga unakula pancake au flying pancake? Eh. Ndio tu chuma na maboro. Hiyo peke ndio hizi amkia. Chuma na maboro. Hiyo peke yake. Bure? Eh. Ai, iteremke. Ai. Kwani gesho. Ai. Sisi huko tunapiga pancake. Mwingine ni maembe tu peke yake. Hakuna kitu kingine anafikiria asubuhi. Ulala dogi hata maembe. Kajabia tu asubuhi inafika saa ngapi? Niamke tu angalau. Angalau tupate kuona. Nisipate tu hapo. Pale pale penye niliziacha. Yaani nilivinya jana pause. Mm. Leo nimevinya continue. Na hapo natoka kweli? Mimi natoka huko ndo. So ita. Sasa. Oh, nimesikia ni simba nikashangaa. Mambo gani haya? You got milk car, eh? Simba, sasa mtu akitaka kuni haya? Eh? 07 simba sana. Ijapita sana. Sasa tumekaa tumeamua tuendeshe wheelbarrow. Jo hakuna kazi nyingine tunafanya. Alafu wengine tusukume mataya. Mwenye anayokota hapo juu ndo anashinda. Guys, hivi ndo vindogo. Guys. Wapi? Hii moja ndaka nisukume tu iende iende. Airi gonga tayari anga na. Ari moja. Guy, imeenda kwa gate. Bali ndio kitu. Sio mbere. Wacha kutumia nguvu mtu wangu. Guy! Umeona? Ka bench. Mko ngumu. Ai. Wewe rudi nyuma bana. Hapa niko juu bwana. Emotional damn it. Guys. Baza ngoga tayari. I'm finding it hard to resist. So show me what I'm looking for. Bien. Ai. Yonga. Respect. My man, I get it. Another one. Gong, Napenda maisha yangu bwana. Napenda maisha yangu usichukue sahi.
Hata Mungu amesema bado saa hii. Ni shimo iko hapo. Tu. Packing iko. Hey. Hey. How was the journey? Haya kuja. How was the journey? Touch. Yeah, it's now my turn. Nige. Unajua mimi ni mwepesi bana. Sawa kwa mfano. Funga self to us, uangushe, funga. Niko nafanya niko shule. Ushipi? Come on, if you can remember. Funga. Ah, ngangang. Shoo. Eh? Nani barakole sim chezo? Eh? Wa jamaa mjengo anaona moto. Eh, nishatoka. We. Na ni hapa tu. Tuna peke yake. Ndio nishachoka. Na kuna jamaa anashindanga akisukuma kokoto hivi mjana. Najua ni kama nikatrafika breakfast part 2. Sababu unaona? Niulizeje zile uko kubaya. Zile maezi lisha. Ni kama tutarudi. Dukani tuna come. We are coming once more. It's bad. We. He. Alafu foma anakuambia ujinga. Aduna raiza twende tujenge kwa. Twende kujenga kwa kijana. Unajua bia kokoto. Naongea kokoto, unajua bia kokoto kijana. Ah. Wewe unaumiza kokoto. Yeah. Wewe mchezo wa foma unafanyia watu mje hizi siri. Wewe. Waache mchezo. Waache jokes. Hivi tuko sokoni mwili baraka. Kutoka hapa nyuma. Hapa ona pale tu kwa hiyo septic jamaa ona ulimi tu sasa hivi naona meno ni ile era sioni we nani mimi hapa acha yani speed mbili unajua 50-50 yani 100 kg hiyo ni mara mbili jumuisha hizo kwa nimepita 60 ama 55 hasa ona mtu wangu. Alafu foma na nakwambia ushetu. Tabii ni mada hizi. We? Yaani umeisha ba? Mbaya. Sasa alafu mailisha. Mailisha kwa. Mailisha ba. Ambia mtu wa duka hii mikao. Bana inabidi nimerudi huko. Kwa wewe sasa unipeleke. Mimi nifikishe stage ba. Unarudisha pumbako wa stage. Nifikishe stage. Cheki gari. Gari naona imekuja kukuuzia kwa njia. Huyu jamaa anataka kuniuza bana. Hii gari. Ule dereva ni hatari. Si rahisi. Dereva vile nyamenda. Pep. Yeah, now you do the packing. Mwisho. Kwa hapa. Mwisho road hii na misha hapo. Mbaga mimi nakuuza na huko nipoti. Bana na. Sudrift. Sudrift kwa gasubaru.